kanisa. That is like Victoria. Kama bita kuna watu wanarudi nyumbani. Kama bita iko sawa sawa hiyo, hakuna mtu kurudi nyumbani kupata shida nyingine. Kama wewe unapiga nyumbani pap, watu hii naona wewe na shinya wewe. Saa ingine nakata wewe na panga. Saa ingine kama bati yako mzuri napika wewe recharge. Kama kuna nasinya wewe kusinya tu. No, that time ago, man. Why I got down dog a lot. I better don't carry a medic guitar. I call like one quarter here, about Tim Bell, me or like one quarter, my tea, and I'm like a quarter. Our radar missed out, particularly on those who are displaced into some cities like Kampala. Because, you know, because of the comfort that is associated with a city like Kampala, I'm sure it is difficult to appreciate that there are people who may be in this kind of situation.